Lakini nitoe wito kwa Watanzania na wanafunzi wote. Ni lazima tutoe mikopo kwa wanafunzi wenye qualification. Kwa sababu katika mikopo hii tumegundua pamekuwa na challenge pia. Kama ilivyokuwa kwenye challenge ya wafanyakazi hewa, ambapo mpaka sasa hivi kuna palikuwa na wafanyakazi hewa zaidi ya 10,500 ambao hawapo na walikuwa wakilipwa mishahara, wako vile vile wanafunzi hewa wanaokopeshwa mikopo. Na wanafunzi hewa wanaokopeshwa mikopo wako aina mbili. Wako ambao wanaikopeshwa mikopo hii ya elimu ya juu lakini hawana qualification. Mheshimiwa Profesa Ndalichako, ninakushukuru kwa hatua unazozichukua katika kusafisha wizara yako. Na hili nalisema kwa wazi na ukweli, lazima usemwe hata kama ni mbele ya wanachuo. Kuna chuo kikuu kimoja St. Joseph, nafikiri jina la marehemu baba yangu, kilidahili wanafunzi 489 wanasoma chuo kikuu, walimaliza form 4 na wameingia chuo kikuu na D4. Una D4 unasajiliwa kuchukua chuo kikuu degree na unapata mkopo wa serikali. Ni aibu ya ajabu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Lakini wakati tunawalipia wanafunzi 489 waliomaliza form 4 na kupata DD, maana yake wengine ni division 4, kuchukua degree, wapo wanafunzi waliomaliza form 6 wamekosa mikopo. Wapo wanafunzi wengine walio na diploma wamekosa mikopo. Na ndio maana Profesa Ndalichako ulipochukua hatua za kufukuza, hiyo ni nzuri, kwa sababu hao walikuwa wanakusoma mahali ambapo hawatakiwi kusoma. Na tukienda kwa utaratibu huu, elimu yetu katika nchi hii tutakuwa tunaiua. Kila mmoja anafahamu, mtu unapomaliza form 4 usipofaulu kupata division 1 au 2 kwenda form 5 na form 6, maana yake utakwenda kuchukua certificate. Ukifanikiwa kupata certificate na ukafaulu, unaenda kuchukua diploma. Ukitoka kuchukua diploma, ndipo unaweza ukaapply kwenda chuo kikuu. Lakini tumeharibu huu utaratibu wote, na inawezekana hata walioharibu wengine ni maprofesa ambao wao wameingia chuo kikuu sio kwa DD. Tulikuwa tunaenda mahali mbaya. Napenda nikupongeze Profesa Rwekaza. Nimefuatilia chuo kikuu chako. Wote vipanga tu ndio waliosajiliwa hapa. Ukweli, kama pangekuwa na viraza wa namna hiyo nisingekuja. Wote wamefaulu. Na hicho ndicho mimi nataka. Nataka niwasaidie wanafunzi wapate mikopo yao, lakini wapate wenye qualification. Lakini wako wengine tunawapeleka huko hawana qualification. Chuo kikuu cha Dodoma, nataka nizungumze hapa hadharani. Unajua pamekuwa na wanasiasa wengine wana maneno. Wanataka tupeleke watu wakachukue degree maferia. Sijui kwa sababu wanasiasa hawa ni maferia
Ukiangalia kwenye ripoti iliyoandikwa na Profesa Mkumbo, mwanachama mzuri wa ACT, alizungumza wanafunzi wasizidi 1800 ambao wangeweza wakaenda kwenye special training. Hatukumsikiliza. Tumepeleka 7802, wengine ni division 4, wako wengine division 3, na wachache sana division 1 na division 2. Kwenda chuo kikuu cha Yudo. Nimezungumza na Profesa Kikula. Nasema alilazimishwa. Angefanyaje? Afukuzwe chuo? Wanafunzi pale wamekaa, ukweli hawana qualifications za kwenda kuchukua hata diploma. Kwa sheria tulizojiwekea kama nchi, ukimaliza form 4, ukipata division 1 au 2, unaenda form 5 au form 6, au unaweza ukaenda kuchukua certificate. Ukimaliza kuchukua certificate, utaenda kuchukua diploma. Certificate ni 2, diploma ni 1, tayari ni 3, ni hiyo hiyo. Lakini cha ajabu zaidi, wale wanafunzi wanasoma pale diploma, kwenye vyuo vya walimu vile 10 havina wanafunzi. Nenda Kereru, nenda Butimba, nenda wapi, havina wanafunzi wa kutosha. Na baadaye nao walipoona shida pale, wakaanza mwongozo wa mgomo. Ikanisaidia mimi kujua kuna nini pale. Unajua kuna migomo mingine ya haki yake, kuna migomo mingine inasaidia kuondolewa tu. Ndipo nikaja nikajua qualification zilivyo. Nikasema hawa watu lazima waondoke. Na nilikuwa nasubiri chuo kikuu cha Dodoma nao wagome, wote wangeondoka. Ni lazima tujenge principle za kujenga heshima ya nchi yetu. Nimeshukuru wale vijana wameondoka, wanasiasa hao hao. Ati hawa vijana wamekosa pa kulala, wamefanya nini? It's nonsense. Taifa letu tuliweke mbele kwanza, siasa zije nyuma. Na ndio maana mimi namsifia hapa Profesa Mkumbo, pamoja na kwamba ni wa ICT na mimi ni CCM, kwa sababu alitoa mwongozo mzuri. Ifike mahali wa Tanzania tukubali ukweli, tuache siasa kwenye masuala ya msingi. Ukimpeleka mwanafunzi wa form 4, division 4, ana DD, anachukua degree, akishatoka pale, hata kama atafanikiwa kupata degree, itakuwa ni ajabu. Na baadhi ya watu waliopelekwa mle, wengine ni watoto wa viongozi. Watoto wa maskini wenye qualification wamekosa nafasi ya kwenda chuo kikuu. Watoto wa watu fulani fulani wanapelekwa na huku walifeli. It can't be. Serikali inahangaika kutafuta fedha kwa ajili ya mikopo ya Watanzania. Ninafahamu shida za watoto wa maskini katika kusoma. Lakini haiwezekani katika fedha hizo ambazo tunahangaika, zingine zingeenda hospitalini, zingeenda kutibu kipindupindu, zikatengeneze mabarabara, zikajenge mabweni ya wanachuo waliofaulu, zinakwenda kwa viraza.
Ninafahamu Profesa Ndalichako anapitia ile orodha ya vijana wa UDOM waliofaulu division 1 na division 2. Tutahakikisha tunawatengenezea mazingira ya kwenda kusoma. Waliofeli wakatafute mbinu nyingine za kujiunga na vyuo vyenye size yao. Na hili nalisema kwa dhati ili Watanzania wote waelewe yale ninayotaka kuyafanya. Haiwezekani unageuka huku wafanyakazi hewa, unageuka huku wanafunzi hewa, unageuka huku barabara hewa, unakwenda huku kila kitu hewa. Haiwezekani. Kwa hiyo mzee wangu, mzee Kikwete, umenipa kazi ngumu hii. Ninajua ulipokuwa ukininadi, nafikiri ni Dar es Salaam au Mwanza, uliniambia mlikuwa mnasema mpole, sasa nawaletea mkali. Mimi sio mkali sana, lakini kwenye haya angalau inakubidi uwe mkali kidogo.